the meteorological department now confirms to us that there will be El Nino rains descending on the country. Idara mbalimbali za serikali zimetoa tahadhari kwamba mvua kubwa aina ya El Nino inatarajiwa kunyesha kati ya mwezi Oktoba na Januari mwaka ujao, huku wakisema kwamba mafuriko yanatarajiwa. Lakini je, unaelewa El Nino ni nini? Maana ya El Nino kwangu ni mvua ya kuharibu ama ya kukuja kuchukua hata watu, ng'ombe, nini, kila kitu, hata manyumba. El Nino ni mvua inaweza kumaliza kila kitu iko kwa hii dunia. El Nino tofauti na vile watu wanafikiria kwamba ati El Nino ni mvua kubwa, sababu Wakenya wengi wakisikia El Nino wanadhania mambo ya mvua ya mafuriko, lakini El Nino ni jambo linatokana na lile bahari ya Pasifika, ambako kuna wakati utakuta kwenye sehemu za kati na mashariki mwa wa hilo bahari la Pasifika kuna ongezeko la joto kwenye usawa wa bahari. Unakuta joto imeongezeka, na ikifika kiwango fulani tunasema hiki kiwango kimefika El Nino. Kama wanavyoeleza wanasayansi na wataalamu wa masuala ya utabiri wa hali ya anga, mfumo huu unaojulikana kwa jina la El Nino uligunduliwa katika karne iliyopita kutokana na wavuvi katika bahari ya Pacific kugundua upungufu wa samaki baharini kutokana na viwango vya juu sana vya joto wakati huo. Ndipo baada ya utafiti zaidi, hali hii ikapewa jina la Kihispania El Nino, ambalo lina maana ya mtoto wa kiume kutokana na tabia yake ukakamavu na ujasiri. Miaka kadhaa baadaye, hali hii ingali inashuhudiwa katika bahari na kuathiri viwango vya mvua vinavyoshuhudiwa katika maeneo tofauti duniani. You can see there's some color which is almost turning to red, but it's not as warm as here, but this actually is what happened during an El Nino case. Taifa la Kenya, kutokana na kuwepo kwake kwa mraba wa Equator, lipo kwenye eneo ambalo linakumbwa na mfumo huu wa El Nino, na kulingana na ripoti za idara ya hali ya anga, Kenya imeshuhudia takriban visa zaidi ya 10 vya hali hii ya El Nino tangu mwaka 1950. If that temperature goes above average by 0.5 upwards, we say we are already within the El Nino stage. Japo ripoti za sasa zinaonyesha kuwa viwango katika bahari za Hindi na Pacific vimefika 2.4, ambacho ni kiwango cha juu sana cha El Nino, idara ya hali ya hewa inasema kwamba haitarajii mafuriko na viwango vya mvua vya juu sana ikilinganishwa na mwaka 1997. Kuna watu wanajitakia makuu wakiongea jabu, wanasema hii ni mambo ya idara ya utabiri wa hali anga. Hapana, lakini kile nakwambia sasa, tumekaa na tumeangalia vile joto kwenye bahari ya Pasifika imekaa, vile bahari ya Hindi imechukua huo mwelekeo na vile imekaa, tunasema unaesha kulinganisha kidogo na mwaka 97, lakini hicho kiwango hakijafika hapo. Kulingana na hali ilivyokuwa mwaka 1997, maeneo ya kaskazini ya taifa, bonde la Ufa, kaskazini mashariki, mlima Kenya na eneo la pwani yaliathirika pakubwa kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. Nairobi pia haikusazwa. Kunawezekana hata kurekodi milimita 200 kwa siku moja. Yeah. Na siku ukisema milimita 200 ni kusema kama hapa Nairobi kinyesha 200 kwa siku moja, itakuwa ni mafuriko kila pahali. Kwa kawaida hali hii inasemekana kutokea kila baada ya miaka 5, ila kwa wakati mwingine huchukua miaka 2 kutokea, kama ilivyoshuhudiwa mnamo mwaka 2012. Japo mvua kubwa imeanza kushuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini, kuonekana ama kushuhudiwa kwa mawingu meusi hapa jijini Nairobi sio ishara kwamba mvua hii itaanza kushuhudiwa hapa hivi karibuni. Mtabiri wa hali ya anga anasisitiza kwamba ni kuanzia tarehe 15 mwezi huu ambapo mvua hii itaweza kunyesha hapa jijini Nairobi na viunga vyake. Hata hivyo, ni mwezi Novemba ambapo mvua kubwa zaidi inatarajiwa kunyesha, huku maeneo mengi yakitarajiwa kuwa na mafuriko. Lila Mohamed, QTV, Nairobi.